إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Mzangu Uislamu na usieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba zilizopita mbili tulizungumzia kuhusu sababu ambazo zitamwepushia mwanadamu Muislamu adhabu siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusu usulul maasi. يقول ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى في كتابه مختصر الفوائد. anasema ابن قيم الجوزية Allah mrehemu, kwenye kitabu chake kinaitwa Mukhtasaru al-Fawaid, an ufupilisho wa faida, akizungumzia masala haya katika ukurasa wa 31 akasema faslun fi usuli al-maasi, ani mlango kuhusu misingi na chimbuko ya maasi. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anazungumzia kuhusu chanzo na sababu kuu ambayo ni sababu ya kimsingi ya wanadamu kufanya maasi. Akasema kuwa usulul maasi kulliha kibariha wa sighariha thalathatun, chimbuko na asili ya maovu na maasi yote kabisa, makubwa na hata madogo, ni mambo matatu. Al-awwal, jambo la kwanza, taalluqu alqalbi bighairi Allah, ni pale moyo wa mwanadamu utakapokuwa umefungamana na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutegemea manufaa yake yapatikane kwa asiyekuwa Allah, kwa kuogopea madhara yake kupatikana kwa asiyekuwa Allah. Hapo ndio utakuwa sasa chanzo cha maovu kwa huyo mwenye moyo aina hiyo. Asili ya pili akasema kuwa ta'atu alquwati alghadabiyya, ni pale mwanadamu atakapotii na kufata zile nguvu za hasira yake, akawa hawezi akajikontrol na kuimiliki nafsi yake wakati ana hasira, basi hapo pia ndo chanzo cha maasi na maovu mengi kufanyika. Msingi wa tatu akasema kuwa ta'atu alquwati ashahwaniyya, ni pale mwanadamu atakapokuwa anatii na kufata msukumo na nguvu ya matamanio yake, nafsi yake inavyotaka. Hawezi akaikontrol nafsi yake kwa kuielekeza kwa yale ya sawa yanamridhisha Allah, bali nafsi inapotaka jambo
basi haijalishi kuwa jambo hilo lamridhisha Allah ama halimridhishi Allah, yeye ni mwenye kulifanya. Haya mambo matatu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema kuwa ndio chimbuko ya maasi yote makubwa na hata madogo. Qala rahimahullahu ta'ala wa hiya ashirku wadhulmu walfawahish, akasema kuwa na hizi misingi mitatu hufikisha wanadamu katika ushirikina. Pale unapokuwa umefungamanisha moyo wako na asiyekuwa Allah, mwisho wake utaingia katika ushirikina. Pale utakapokuwa unafata ghadhabu yako, hasira zako, haukontrol wala haumiliki hasira zako, basi mwisho utaingia katika kudhulumu, kutusi, kupigana, kugombana, na hata unaweza kufika kiwango cha kuua. Lakini pale mwanadamu atakapokuwa anafata matamanio ya nafsi yake, hawezi akaielekeza nafsi yake kwa yale ya sawa, hata kama nafsi yake inachukia, madamu ndio ya sawa, alazimisha nafsi yake kufanya mambo hayo. Hata kama nafsi yake ni nzito kufanya mambo hayo, ajitahidi kuyafanya mambo hayo, na ajiepushe na kulazimisha nafsi yake kuepuka maovu, hata kama nafsi inapenda. Ikiwa mwanadamu hafanyi hivyo, mwishowe ataangukia katika madhambi ya zina, kwa sababu nafsi inapenda hivyo. Ataangukia katika usharati mwingi sana na machafu mengi sana, ambayo chanzo chake ni kwa sababu anataka kuridhisha nafsi yake, anataka kushibisha matamanio ya nafsi yake. Yaqulu al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya yakuwa walihadha, kwa ajili hiyo, jamaa Allahu baina hadhihi thalathati fi qawlihi ta'ala, ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala akayakusanya madhambi haya matatu ambayo chanzo chake ni zile misingi mitatu ya maovu yote. Akakusanya hayo madhambi kwenye aya moja, ambayo ni aya kuanzia aya ya 68, 69 mpaka aya 70 kwenye suratul Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema, lakini mwanzo wake alianza kwa kusema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ani waja wa Allah ambao Allah anawapenda na ni vipenzi vya Allah ni wale wenye sifa hizi ambazo Allah anazitaja kwenye sura hii. Allah kasema miongoni mwa sifa hizo ni wale wenye unyenyekevu, ni wale waja wa Allah ambao wana unyenyekevu. Na hata watu wajinga wakiwasemesha na kuambia maneno ambayo ni ya kuudhi, mabaya, hao huwajibu kwa maneno mazuri, salama, hawajibu kwa maneno mabaya. Sasa Allah akataja sifa njema za waja wake ambazo ndio sifa zinawafanya mpaka wawe ni vipenzi wa Allah na Allah wapende. Miongoni mwa sifa hizo Allah akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni wale waja wa Allah ambao hawaabudu kwa kuomba ma'a Allahi, pamoja na Allah, ilahan akhar, Mungu mwingine. Kwa nini haombi asiyekuwa Allah? Ni kwa sababu moyo wao wameufungamanisha na Allah peke yake. Kwa hivyo chochote wanachokihitajia, kiwe ni chema, kizuri, manufaa, wanajua kuwa yatoka kwa Allah, kwa hivyo wanamuomba Allah. Chochote wanachohofia,
kwa kuwa ni kibaya, ni shari, ni hatari kwa maisha yao, wanajua kuwa ni Allah ndiye anaweza kuepushia. Kwa hivyo wanamwomba Allah. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Limadha? Lianna qulubahum ta'allaqat billahi la bighayri Allah. Allah anasema wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Sifa pili Allah kasema, na pia ni wale ambao hawafanyi madhambi makubwa, madhambi ya kuua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha isiuliwe isipokuwa kwa haki yake. Kwa nini hawafiki hatua hiyo? Ni kwa sababu ya kuwa wana control nafsi zao wakati wa hasira, wakati wa ghadhab, wanapokuwa na machungu katika nafsi. Yale machungu hayawapelekei kufanya mambo ambayo yatawafikisha katika ubaya huo. Kwa hivyo hapa Allah kataja moja katika mabaya ambayo chanzo chake mara nyingi huwa ni hasira, mauaji. Allah kasema wala yaznun. Na pia miongoni mwa sifa njema za waja wa Allah ni kuwa hawafati matamanio ya nafsi zao, licha ya kuwa hata kama nafsi yapenda jambo hilo, wanajiepusha kwa sababu ya kutofata matamanio ya nafsi yao. Kwa hivyo hawazini, lianna zina ta'atu quwwati shahwaniyya, kwa sababu mwenye kuzini ina maana kuwa amefata ile nguvu na msukumo wa matamanio yake, na ameshindwa kujizuia na kukontrol matamanio yake, akakubali kuyatii na kuyafata. Allah anasema kuwa hiyo si sifa njema ya waja wake. Lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja haya makosa matatu ambayo chimbuko chake ni zile misingi mitatu, akasema waman yaf'al dhalika yalqa athama. Yeyote atakayefanya moja katika hayo matatu, yalqa athama, atakuwa ni mwenye kupata madhambi. Qala al-Mujahid, anasema Mujahid ambaye ni mmoja katika mfasirin, athama wadun fi jahannam. Hii neno athama manake ni kuwa ni bonde katika moto wa jahannam. Ani watu hao watakumbana na bonde hilo, watakuwa ni wenye kuingizwa katika hilo bonde. Waruya an Abdullah ibn Amr ibn As, na Abdullah ibn Amr ibn As impokea kwake akitafsiri hili neno athaman, akasema maana yake wadun fi jahannam yasilu fihi sadidu ahli an-nar. Ani hilo ni bonde katika jahannam, ndio mahala ambapo wale watu wa motoni wote wanapochomwa mwili wao ukao unatokwa na usaa na uchafu, basi huo unamwagika kwenye bonde hilo. Sasa hapo ndo watu hao watatiwa ndani, pamoja na kuchomwa na moto, lakini pia wasikie mateso yanayopatikana katika sehemu hiyo. Allah anasema yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah. Mwenye kufanya madhambi hayo Allah atamzidishia adhabu siku ya kiyama, tena adhabu kali zaidi. Wa yakhludu fihi muhana, kisha taishi humo milele. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa amefungamanisha moyo wake na asiyekuwa Allah, akaingia kwenye ushirikina. Ametii msukumo wa ghadhab na hasira zake, akafanya mabaya ambao mwisho akajilaumu. Ama ametii msukumo na nguvu ya shahwa zake, matamani yake, pia akaingia katika machafu na maovu mengi. Allah anasema watu hao yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Kisha Allah akasema kwenye aya ya 70, illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia kabla kufa kwake, wa amana, na akaamini akiwa labda alikuwa ameingia kwenye ushirikina, akatubia na akawa ni muumini muislamu kweli kweli, kisha wa amila amalan saliha, na akafanya matendo mema, ikiwa labda alikuwa ametii ghadhabu zake, akawa ni mwenye kufanya mabaya, katusi, kagombana, akapigana, akafanya maovu kwa sababu ya ghadhabu yake, akawacha hayo maovu, akafanya mema,
ama alikuwa ametii nafsi yake akapata shahwa zake, akatubia na akaanza kufanya mema ambayo anatakiwa yafanye. Allah anasema illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha maovu yao waliyofanya pale mwanzo yawe ni mema baada ya kuwa shatubia kabla ya kufa kwao. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya ambayo inamaanisha ya kuwa yatakiwa Muislamu vyovyote iwavyo ajitahidi kujirekebisha kabla ya kufa kwake. Na ni kwa sababu unaweza ukaghilibiwa na hasira ikakuingiza katika maovu, unaweza ukaghilibiwa na shahwa zako zikakuingiza kwa maovu. Hivyo pia moyo wako unaweza ukalemea kwa kuelekea kwa kufungamana na asiyekuwa Allah na ukajikuta kumefanya maovu mabaya zaidi. Lakini bahati kubwa ni kwa yule atakayetubia kabla kufa kwake, sababu Allah anasema kuwa yeye atamsamehe yule atakayetubia na kisha atabadilisha yale maovu aliyofanya yawe ni mema. Yawe ni mema. Hivyo ndivyo Allah anavyotarajia kwa sisi tulichokifanya tutubie kabla kufa, ili ndo Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe na abadilishe yale maovu yawe ni mema. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu masala ya Muislamu kufungamanisha moyo wake na asiyekuwa Allah, kwa kuwa ni jambo ambalo ni hatari zaidi. Ukisoma aya ya 106 kwenye surati Yunus, Allah anasema wala tad'u min duni llahi, wala usiombe na ukaabudu asiyekuwa Allah ma la yanfauka, ambaye hana uwezo wa kukunufaisha, uwezo ambao Allah ndiye mwenye uwezo huo peke yake. Wala yadhuruka, na wala pia hawezi kukudhuru, kwa sababu uwezo huo hana, ni uwezo ambao Allah peke yake ndiye anao. Fa in fa'alta, Allah anasema na ikiwa utafanya hivyo kwa kumuomba na kumtegemea na kumtarajia asiyekuwa Allah, ukamwacha Allah, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi wewe bila shaka utakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao kwa kusababishia nafsi yako maangamivu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi alimwambia sahaba anaitwa Abdullah ibn Abbas ya kuwa wa'lam, jua na utambue, anna al-ummata, ya kwa umma wote, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, law watakusanyika ili wakunufaisha na kitu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, hawatokunufaisha isipokuwa na kitu ambacho Allah alikuandikia na alikadiria kuwa upate manufaa yake. Wa in ijtama'u, na lao kama watakusanyika ulimwengu mzima watu ala ayadhuruka bi shay'in, ili wakudhuru na kitu, lam yadhuruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa na kile ambacho Allah alikuwa amekupangia na amekukadiria na amekuandikia kuwa utapata madhara yake. Hiyo ndio imani ya Muislamu. Kwa unapokuwa na imani hiyo, moyo wako wakati wowote utaufungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio maana tauhid, na hiyo ndio maana ikhlas, na hiyo ndio maana ya sidqu an-niyyati ma'a Allah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba Abu Darda radhiyallahu anhu kwa hadithi iliyopokewa na Imam Tabrani kwenye Mujamul Awsat. Mtume akamwambia Abu Darda ya kuwa la taghdab wala kal janna, jitahidi usikasirike na utapata pepo. Hakuna mwanadamu anaweza kuishi maisha ya kuwa hakasiriki, sababu kasirika ni maumbile. Lakini hapa Mtume hamaanishi kuwa mtu asikasirike ndio apate pepo, kwa sababu ni jambo lisilowezekana. Kinachosema hapa na Mtume ni kuwa jitahidi kujiepusha na sababu za kufanya ukasirike. Ukiona kuwa hapa nikifanya hivi nitakasirika, basi jiepushe, ili ndio usijisababishie hasira. Hiyo ndio maana yake. Maana ya pili ni kuwa ukijikuta kuwa umejiepusha kadri ya uwezo wako
na sababu za kukuingiza katika hasira, lakini hivyo hivyo sababu hizo zikasababishwa na mwingine, ukajikuta kuwa umeshajiingiza kwenye hasira ambayo ulikuwa unajiepusha mara nyingi usiingie ndani. Hasa Mtume anasema ya kuwa jitahidi kumiliki nafsi yako, kuikontrol nafsi yako, usiruhusu ile hasira ikukontrol na ikuongoze. Na hapo ndo Mtume akasema kuwa kwanza mtu amlani shetani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na kama ulikuwa umeanza kuongea kwa hasira na machungu, nyamaza, chana na maneno. Na hata kama ulikuwa uko mahala ambapo unaweza kutawadha, tawadha, sababu hasira utokamana na shetani, na shetani aliumbwa na moto, na moto huwa unatulizwa na maji. Lakini hata kama ulikuwa umesimama, kaa. Hizo ni hatua ambazo takiwa Muislamu azichukue kwa sababu ya kuhakikisha kuwa anamshinda adui wake ambaye ni hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim kutoka Abu Huraira, kuna sahaba alimuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah ausini, Mtume niusie. Tunakwambia la taghdab, usikasirike. Kwa nini Mtume anamwambia usikasirike? Ni kwa sababu ya kwa ndo chimbuko la maasi mengi. Huyu sahaba akaona kuwa la haitoshi, faraddada miraran, akarejelea mara nyingi, Mtume nipe wasia. Kila anaposema nipe wasia Mtume anamwambia la taghdab, wasia ni huo, usikasirike, kwa kuonesha umuhimu wa jambo la Muislamu kumiliki hasira zake. Ndugu zangu Waislamu, hivyo pia Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia kuhusu mwanadamu kutoacha matamanio yake, shahwa zake, hisia zake zimuongoze, bali anatakiwa ajikontrol kwa kuhakikisha ya kuwa wakati anapokuwa ana hisia, ana shahwa, ana matamanio, basi yawe ni matamanio ambayo yanamridhisha Allah. Lakini akiona kuwa anampelekea katika maasi, aweze kuepuka jambo hilo. Na ni kwa sababu utakuwa sasa wewe umefanya kana kwamba yale matamanio ndio Mungu wako. Allah anasema kwenye sura ya 20, kwenye sura al-Jathia aya 23, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi mmemwona yule ambaye amefanya Mungu wake ni matamanio yake. Hani matamanio yake yamekuwa ndio kama Mungu wake, kiasi cha kuwa kile anachohisi ya kuwa anakitamani, hajali ya kuwa Allah anaridhika ndio afanye, ama Allah haridhiki ndio epuke. La, yeye ni moja kwa moja anafanya. Na hii ndio imeingiza wanadamu wengi pia katika maasi. Utapata kuwa mtu ameshindwa kuacha kula miraa. Kwa nini? Ni kwa sababu ameacha matamanio yake, nafsi yake imuongoze. Alijikuta katika mtego huo ya uraibu, ima anavuta sigara, ama mairungi, ama ni bangi, ama ni unga, ama amejikuta katika maasi, uzinifu na mengine mengi ambayo ni maasi ambayo yana uhusiano na shahwa, matamanio ya nafsi. Kisha Muislamu anashinda kujitoa katika mtego. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa ameruhusu matamanio yake yawe ndio yanamuongoza katika maisha yake, si Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mtu kama huyo, wa adhallahu Allahu ala ilmin, Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha mtu huyo apotee, kwa sababu anastahiki kuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu amepata matamanio yake, wa adhallahu Allahu ala ilmin. Allah akamjalia mtu huyo, akamwacha apotee, licha ya kuwa ashafikiwa na elimu ya sawa ya kuwa hili jambo ambalo nalifanya sivyo, ashafikiwa na hoja ya kuwa anafanya makosa, lakini pamoja na hivyo ameacha nafsi yake muongoze. Allah anasema wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa mtu huyo akawa masikio yake hayasikii hata akiambiwa, haambiliki, moyo wake haufati uongofu hata akiambiwa vipi, macho yake hayaoni kabisa anachoambiwa aone, kwa sababu kiko wazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa Allah ameweka pazia katika macho yake yote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwa amekubali kufata matamanio yake.
Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na yote hayo na tujalie miongoni mwa wale ambao wanafuata njia sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake ya kuwa mafatihu allati tuaddi ila mu'dhami al-ma'asi, ufunguo ambao mara nyingi hupelekea watu wakajiingiza katika madhambi mengi, thalathatun, ni ufunguo tatu. Hizi ndio funguo za maasi ya mengi, funguo tatu. Ibn Qayyim anasema hivyo. Ya kwanza akasema al-kibru, ni ujauri, kibri, majigambo, majivuno. Kisha akasema wa huwa alladhi ja'ala iblisa yarfudhu amra Allah, hicho kibri hicho ndio kilimpelekea ibilisi akatae amri ya Allah. Allah anamwambia usijudi li Adam, msidi Adam. Ibilisi anasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Anakataa amri ya Allah. Kibri. Sitasema kwa refu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusu kibri ya kuwa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hata ingia peponi ambaye kwenye moyo wake kuna chembe ndogo ya kibri. Kibri maana yake nini? Batrul haqi wa ghamtun nas, kudharau watu na kukanusha haki. Ufunguo wa pili Ibn Qayyim anasema kuwa ni al-hirsu, mtu kuwa ana tamaa na matamanio ambayo ameshindwa kuyakontrol, na anachokitaka ana lazima akifanye ama akipate hata kama Allah amemkataza. Kisha Ibn Qayyim akasema wa huwa alladhi akhraja adama min aljanna, na hilo ndio lilimtoa Adam kutoka peponi. Allah anamwambia wala taqraba hadhihi shajara, msiukaribie mti huu. Lakini Adam kwenye moyo wake tamaa, tena ibilisi alishampambia ya kuwa usiache, huu ndio mti ambao kila utaishi milele. Na hivyo ndio vile ibilisi anadanganya watu kwa matamanio yao, wanashindwa kuyakontrol. Ibn Qayyim anasema ufunguo wa tatu al-hasad, uhasidi. Kisha akasema wa huwa alladhi ja'ala ahada ibnai adama an yaqtula akhahu, na uhasidi ndio limpelekea paka mmoja kati ya watoto wa Adam alayhi salam akamuua ndugu yake, kwa sababu ya kuwa vipi wewe ukubaliwe sadaka yako, mimi nikataliwe? Kwa nini wewe ndio ukubaliwe, mimi nisikubaliwe? Kwa hiyo tu, kwa nini? Uhasidi. Ikambidi akasema kuwa la aqtulannak, nitakuwa. Ile mwenza akasema inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si mapendeleo ya kuwa Allah amenipendelea wewe akakuonea, lakini kilichoko ni kuwa Allah huwa anatakabbal kwa wale ambao ni wamcha Mungu. Kwa ukiwa mcha Mungu bila shaka Allah pia atakubali yako. Lakini kisha mara nyingi unapata kwa mtu ni muovu na pamoja na hivyo anaongeza tena uhasidi juu. Adhana Allahu min dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na yote hayo. Ndugu zangu Waislamu, muda hautoshi kusema mengi, na kama tunavyokumbushana kila Ijumaa ya kuwa tunaendelea na mchango wetu, mchango wa kujenga madrasa ambao kwa hakika tuna uwanja tayari hapa na tuna vibali vyote vya kumiliki uwanja huu na hata vibali vyote vya kuturuhusu kujenga, lakini uwezo wa kujenga ndio bado hatujapata kwa ukamilifu. Kwa hivyo tunachangisha kila Ijumaa, yeyote ambaye ana mchango wake pesa anaweza kaleta pale, lakini pia ambaye ana mchango wake na labda hakutembea na pesa mfukoni, tuna namba ambayo ni paybill ambayo anaweza katuma pesa yake hata akiwa nyumbani, na makaratasi haya mbandikwa kwenye kila mlango unapotokea, hapo upande wa wanaume na hata upande wa wanawake. Lakini hata mwenye mchango wake wa vifaa vya ujenzi, iwe ni kokoto, iwe ni mawe, iwe ni mchanga, iwe ni simiti, iwe ni chuma, pia tunakaribisha vyote hivyo. Na hata pia ambaye anajua muhisani na mdhamini ambaye anaweza katufanyia jambo hili kwa mchango mkubwa, lakini sisi hatuna njia kumfikia, basi pia akitunganisha na yeye
itakuwa bila shaka ametuonesha jambo la kheri, na mtume anasema adalu ila alkhairi kafailihi, yule mwenye kuonesha jambo la kheri ni kama mwenye kufanya. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kusikia mema na unafuata. Allahumma ati anfusana taqwaha zakiha anta khairu man zakaha innaka anta waliyuha maulaha. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.